Uhali gani mtazamaji wa DSJ TV popote pale ulipo na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuseme kazi endelee. Nikukaribisha katika mahafali ya 26 ya chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism ambayo yameandaliwa leo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Karibu, unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kufuatilia ukurasa wetu wa Instagram @dsj_tz na YouTube channel yetu ya DSJ TV kwa ajili ya kuendelea kupata info pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea katika eneo hili. Karibu. Heshima yako. Natakiwa kujibu maraba. Okay, karibu sana katika mahafali ya 26 ya chuo cha uandishi wa habari DSJ. Asante. Okay. Unajisikiaje kuwa sehemu ya wageni waalikwa katika shughuli ya leo? Mimi nimefurahi kwamba nimekuja kujumuika na taasisi inayotoa taaluma ya habari. Mimi mwenyewe nimekuwa mkufunzi kwenye chuo cha uandishi wa habari, nimekuwa mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam nafundisha uandishi wa habari. Hadi nilipoteuliwa 2016. Kwa hiyo nikiitwa hapa ni kama nimeitwa mazingira nyumbani. Okay. Sasa tunaona katika media nyingi ambazo kuna watangazaji wa ngazi ya degree na kuendelea wamekuwa wakiajiriwa katika media, lakini hatuoni ile tija na ufanisi kama ilivyo kwa wale ambao hawana elimu hiyo kubwa. Ukizingatia chuo kama DSJ ni chuo ambacho kinatoa elimu kuanzia ngazi ya certificate na diploma, lakini kinatoa watangazaji waliokuwa bora na wenye tija. Unahisi tatizo liko wapi? Mimi nadhani hiyo ulichokisema ni maoni ambayo sijui unathibitisha kwa utafiti gani. Ni hatari sana kutoa maoni ambayo yanakuwa kama mafuriko. Mafuriko yanapokuja yanazoa kila kitu. Sasa maoni yako yamezoa kila kitu kwamba watu wenye degree au wenye shahada hawafanyi kwa tija ukilinganisha na wale ambao hawana. Si, inategemea unazungumzia jambo gani. Kwa mfano, vipo vipindi ambavyo umahiri unaohitajika ni uwezo wa kuwa DJ. Mtu anaweza akawa na shahada hata tatu, hata uzamivu kama mimi, lakini akiingia kwenye kile kipindi cha kupangilia miziki ambacho watu vijana wanapenda asiweze. Lakini mtu ambaye hata la saba hajamaliza akafanya vizuri kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo inategemea huyo mtu anafanya kipindi cha aina gani. Lakini sikatai kwamba ni kweli wakati mwingine kuwa na shahada tu moja mbili hakusaidii kueleza kwamba huyu mtu atakuwa na uwezo fulani ambao utathibitika au kudhihirika kwamba ni uwezo wa juu kuliko wale ambao hawana. Hizo tumeziona, hizo cases tumeziona. Na ni kweli kwamba unaweza ukakuta kuna mtu hakupata fursa ya kusoma akapata hizo shahada na nini, lakini uwezo wake na anavyofanya kazi, kwa sababu hata kule hata kwetu mimi nimekuwa kwenye vyombo vya habari nimewaona. Lakini usio kadhani ni wengi, hao mara nyingi wanakuwa wachache, kwamba hana elimu kubwa lakini uwezo alionao unaweza ukadhani ana shahada kama tatu nne. Kwa hiyo hilo mimi nalielewa. Kinachohitajika mara nyingi huwa ni mafunzo mazuri, hata yangekuwa ni ya mwaka mmoja yawe ni mafunzo mazuri kabisa. Kwa hiyo mtu akitoka pale, kwa mfano, kwani kwenye habari tunataka nini? Tunataka tutafute ukweli. Ukifundishwa vizuri namna ya kutafuta ukweli, manake utajua namna kufanya utafiti, namna kufuatilia, umuone nani, uende maktaba gani au Google wapi, upate zile facts uwawekee watu kitu anachohitaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Okay. Wewe kama mkurugenzi wa shirika la utangazaji TBC katika kampuni yenu, mnazingatia zaidi ufanisi ama elimu? Ile ni taasisi ya serikali ambayo ili uajiriwe lazima uonyeshe cheti. Kwa sababu serikalini kila kitu kimeelezwa bayana. Ukitaka kuajiri mtu wa kama ni ufundi, kama ni wanahabari, kama ni mhariri, yamewekwa wazi. Tofauti na kwenye sekta binafsi ambapo wataangalia kipaji chako. Hata hivyo, na sisi kwa sababu tuko kwenye hii dunia ya ushindani, wapo watu ambao sisi tumewapa ajira ya mkataba, sio ajira kamili serikali, lakini ya mkataba ambapo wanapata na wao fedha kama mshahara, kwa sababu tu wana ujuzi ambao tunauona, pamoja na kwamba yeye hana hiyo degree inayohitajika, hiyo shahada, bado kuna vitu anafanya vizuri sana na tunavihitaji. Kwa mfano ni kueleze tu, mimi leo akitoka vijana hapa wakaja kule wakasema bana tuna kipindi cha redio tunataka tuanzishe,
Na kipindi hiki kusema kweli kitavutia sana labda vijana au watu fulani, na kitapata hata udhamini waje hata kesho. Mimi nitawaambia hebu anzisheni, endesheni hicho kipindi pale, tupate huo udhamini tuone. Sitauliza shahada. Yaani hata kesho. Asante sana kwa wakati wako, ubarikiwe sana. Asante sana. Asante sana.